Kazi yangu ni kubeba watu within town. Hata kama inanibidi nitoke nje ya town, ninatoka within the outskirts of Nairobi. Biashara yangu inahusu bodaboda. That is kubeba watu within town, kufanya deliveries within Nairobi town. Nabeba binadamu na hata mizigo, lakini mara mingi zingine ni mara nyingi tuseme, acha niseme ni abiria. Sana sana hapa town huwa tunabeba watu. Mzigo ni rare sana upate mtu akona mzigo, na kama kuna mzigo ni kadogo tu. So sana sana ni kusafirisha watu wakienda nyumbani, wakienda mabiashara. Yeah. Ninategemea ni mahali wapi ka. Mahali unaenda. Kama sasa hapa within town ni 100. CBD ni 100 hapa town. Within town normally sai huwa ni 100 Kenya shillings, but though it depend like kama nitakungojea dakika ngapi nitakurudisha na condition yako, lakini kwenda ku drop ni 100 bob within town. I will charge according to vile kazi iko. Vile nita kama mahali unaenda nitakucharge kulingana na mahali unaenda. Nategemea kama hapa hili tuso mahali kama Kawangore sio tatu ya msoe. Yes, kuna advantage ya kuwa ni wewe una operate your own motorbike, because being your own boss iko na advantage fulani. Bodaboda sana ukuwa preferred sababu ya ku save time na accuracy ya time, na convenience ya kuwa tinakupeleka the exact place yenye unataka, the exact point, so ina save your time. I think they are convenient to me, because sometimes you need to rush somewhere. You don't have a direct link there through matatu or any other means. Kwa motorbike, bodaboda hutumiwa kwa sababu ya kuwa mtu ana haraka. Na hii kazi yetu huwa mimi naambia mtu, kama una haraka afadhali uchukue matatu. Na kama unataka starehe ni taxi. Bodaboda ni mtu ana haraka. Kwa sababu unaweza ona kutoka hapa mpaka Kirorei usijamu imeshikana. Taxi hata ikulipisha 500, itabidi utavuta matatu nyuma, lakini bodaboda inaweza kuwa inaweza penya ama itakabaliza route, kwa sababu kama saa hii ina route mingi ya kupitia, inaweza pitia juu, inaweza angalia ile haina jambo. Challenges ni mingi sana. Kwa mfano unaweza watu wengine wanakuanga rude, kama ma customers wanakuanga rude, anakuongelesha vibaya. Na kama wewe uko na roho ya haraka, mnaweza kosana. A motorbike kuna risk kidogo, like kuna a lot of harassment compared to a matatu. So mi ninge choose a matatu, but again italingana na pay. Hiyo tunapitia hapa town ni kama kuwa unaweza beba mteja aende kugeuke. Anaweza kuwa baka na kisu wa kudunge huko nyuma. Kumbe alikuwa anataka motorbike, wewe ulikuwa unafikiri ni abiria. Unaweza peleka mtu na aende kumbe akona nia mbaya, aende akushike na huko akunyang'anye pikipiki ubaki mikono mitupu. Mtu anaweza beba mtu kaenda na huko wakakuyo mtu akageuka, ama huyo mtu ukambeba mahali anaenda wewe ujui anaenda kuiba. Unaona, sasa akienda kuiba polisi wakitokea inao mpaka wewe mwenyewe huwezi kujitoa hapo, kwa sababu utasikia tu moto, we have recovered one motorbike na tumeua watu wawili. Kumbe huyo jamaa bodaboda hakuwa mwizi, lakini huyo jamaa hakumwambia, ni mwambie kwa kitu tunaenda kuchukua. Unaweza beba mtu na ukimbeba muende mahali mmefika aende akatae kukulipa apotee.